Saturday now. Yeah. Aliishi kule kijijini, aliishi kule banya. Akanambia anakuja mji ili tuishi pamoja. Alikuwa na nauli kidogo, nikampa elfu moja. Alipokuja rafiki yangu, tulikaa pamoja. Kila kitu tulifanya pamoja, tulikula pamoja. Kanisani pamoja, tulisali pamoja, tulilala pamoja, tukawa nao pamoja. Akabadili maisha, hamu ya kukaa na mimi pia rafiki kamuisha. Akasema ana kodi nyumba yake ili anze maisha. Pita, pita, pita. Gande ne? Wewe, wewe, huka. Uwe, wepita pita anga mada, ni kuenda kundi ni? Enda na kuhu. Uwe, yungapa utu, before the pita maele kides. Uwe, but the video is a video. I know it. I need to give parts on the yona together. Put on at least you can do a lot of things. Hello. Come on. Mambo angogo. Karibu sana bana. Vipi? Poa sana. Poa. Okay. Sasa ulikuwa unaendeleza nini home? Kulima, kupanda ama vipi? Kulima tu. Okay, kina